Wakati naoa nilikuwa na chumba hiki. Yule niliyekuwa namuoa angekiangalia chumba changu asingekuwa mke wangu leo. Unanielewa eh? Chumba hiki kimoja. Ina maana kuna na mwanaume mwingine yuko ana chumba kimoja, wewe unamkimbia. Unatafuta mwenye nyumba nzima na fence na gari. Nakupa mfano tu. Mimi nakupa mfano, ni mfano tu, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Wakati naoa nilikuwa na chumba hiki. Yule niliyekuwa namuoa angekiangalia chumba changu asingekuwa mke wangu leo. Unanielewa eh? Chumba hiki kimoja. Ina maana kuna na mwanaume mwingine yuko ana chumba kimoja, wewe unamkimbia. Unatafuta mwenye nyumba nzima na fence na gari. Nakupa mfano tu. Mimi nakupa mfano, ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu. Ni mfano tu.